Asante sana. Nilikwambia nitakutolea picha la tano la coronavirus, yaani COVID-19, ambayo imetoka jikoni saa huu huu, ambayo itakuwa ni mambo wagwan, mambo wagwan. Endapo kutakuja kuipata venye kuliendelea, COVID-19 imeanza kubamba kubamba. Lakini ni Mola tu ajuae yenyewe yatatokea, kwa sababu ndiye muumba na ndiye mchukua uhai na ndiye mponyaji wa COVID-19. Tunakuja kuona venye tunaendelea humu nchini Kenya, ambako kunakuwa na matatizo, majuu yameweza kufungwa, hata maduka, hata wafanyabiashara wanaogopa kushikwa na huu ugonjwa ambao unatisha dunia mzima. Tunajua ya kwamba sisi huku tunajua kuwa dawa ni dawa tu, dawa ya moto na ni moto. Kwa hivyo dawa ya korona ni nini? Ni korona. Lakini sienda kujaribu hivyo, kwa sababu mimi ni Mswahili ambaye si kunena hilo jina. Tunakuja kujua sasa, wakati tulikuendelea, ambako tunakuwa kuja kuwajua watu wenye waliozorea na kazi yao, kwa sababu ya vile COVID-19 imeingia humu nchini. Tunakuja kuipata sasa picha letu likiwa mwanga mwanzoni, endapo Kraft huko Amerikani ameanza kutisha na kuonyeshana yeye venye ako na vifua, lakini hajui kuwa nchi dogo kama ya Kenya iko na kifua kumshinda. Lakini tutajua kuwa siku hizi kutakuwa na angamano la COVID-19 ambao hauchagui mkubwa kwa mdogo, lakini hakuna shida. Tunakuja kujua venye kunaendelea, ambapo tunakuja kutulia katika letu likiwa jikoni. Sasa kipindi chetu kimeanza. COVID-19 sasa ni wengi kushinda kushindania, ambapo watu wameanza kuaga, lakini Mola haizipitie watu wote wake. Lakini punde sipunde kutakuwa tu na dawa ya korona ambayo itakuwa inasababisha kuponywa kwa watu. Huko Amerikani watu 2,000 20% wameaga, lakini humu nchini kwetu Kenya watu hawajagonjeka hivi hivi. Hiyo ni sehemu ya tano la coronavirus. Usikose kujionea picha la tano la COVID-19, ambako kutakuwa na mapicha baridi ambayo yatakuwa yamemwagika humu nchini. Lakini ukiona kilichomea mkungu kuwa mtoto wa senge ni senge. Umeona, hiyo ndio taarifa kutoka kwa DJ Dennis Nyambu, aka Kigafa. Usikose kusubscribe, like and comment, share this kwa ajili ya picha la sita na COVID-19.